Lakini vijana, kwa heshima, fikirieni na musikimbie. Musikuje na speed. Speed inaangusha jameni. Afadhali pole pole na ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda. Munanisikiza? Munanisikiza? Eroji yoi, munanisikiza nyinyi? Munanielewa? Munanielewa? Ukikuja waambie huyu ni mzee, hafai, tunataka kijana. Sijui huyu ni afako namna hii, huyu wako namna hii, huyu wako namna ile. Mtu anachagua na bongo bana, mtu achagui na uongozi huko hapa. Sio uongozi, sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha. Lakini mzee amekanyanga pole pole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Tunaelewana wenzangu? Mos. Kwa hivyo Governor Nakuru, mimi nakupongeza. Napongeza serikali yako ya Nakuru County. Napongeza viongozi wa mashinani, wajumbe wa mashinani wa County Assembly ya Nakuru. Na mimi nawaahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja. Hii ni mwanzo. Tunaelewana? Hii ni mwanzo.